Katika semita wako wapi, mwanamuziki wa nyimbo za injili Mary Atieno ni mmoja waanzilisha muziki wa aina hiyo humu nchini. Mnamo miaka ya 80, Mary alivuma humu nchini na kimataifa na vibao vilivyotia fora kama vile Adam na Eva, Kenya, Afrika na maeneo mengine. Lakini je, wakati ambapo sasa ulingo huu unachukua mkondo mpya na kusheheni na muziki wa kizazi cha leo, Mary Atieno Ominde bado anakumbukwa? Na je, mwenyewe yu wapi hasa? Lofti Matambo na taarifa hiyo. Tunda lile walilokatazwa na Mungu alikula. Bila shaka ni kibao ambacho utamtambua mwenyewe kwa kukisikia tu. Mary Ominde Atieno mwaka 1983 alipoanza kupasua anga za muziki. Ni miaka 10 sasa tangu alipotoa kibao chake cha mwisho, na wafuasi wake wanajiuliza yu wapi, yu wapi. Hii leo katika makala ya Wako Wapi tunamfichua alipo Mary Atieno. Jina langu ni Mary Atieno Ominde, nimeokoka na mpenda Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni mke wa Pastor Alex Ominde, na tena mimi ni mama wa watoto watatu. Mimi pia ni mwalimu wa shule ya Buruburu Girls Secondary School, na mimi ni mwanamuziki na muimbaji wa nyimbo za injili, na tena mimi ni mtunzi wa nyimbo za injili. Karibuni. Mimi niko na miaka 54. Wazazi wangu walisema kwamba hao waligundua kwamba nilikuwa sioni wakati ambapo nilikuwa miezi 5, maana nilikuwa naangalia tu mahali pamoja. Nilianza kuimba mwaka wa 79 wakati ambapo Yesu aliniokoa na akaniponya kutokana na ugonjwa wa moyo. Twaingia Yerusalemu. Twaingia. Albamu ya mwisho ambayo nilitunga ilikuwa inaitwa Njoni Tumsifu Bwana Yesu mwaka wa 2004. Apart from kufundisha, pia nimenunua plot. Sijapotea sana. Kile kitu ambacho kilifanya nikazuba kidogo ni na rekodi nyimbo zingine, tukua tunaweka kwenye video na kwenye DVD. Hiyo ndio maana nilikawia kidogo, lakini sasa nimeamua kurejea uwanjani. Wakati pia kuna danger anajua, wakati kuna pengine mbele kuna maji na unafaa mruke hayo maji, kuna vile ukifanya na kuzani nini. So ni mama ambaye ni sharp, mama mwerefu sana. Katika shule ya upili ya wasichana ya Buruburu, Mary amepata tunuku ya kumfunza binti kifungua mimba, Melody Ominde. Niko na self-esteem ya juu sana ambayo mtu hawezi shusha. Napenda mamangu jinsi alivyo. Mamangu ni mcheshi, anapenda watu na anapenda Mungu. Hakuna mwingine ambaye anayeweza kusimamia kuketi mahali ambapo anaketi au kushikilia mahali ambapo ameshikilia kwa sasa. I know the plans I have for you, alafu. Yeah. Naosema mimi ni old school, mnitazame vizuri. Mimi sio old school. Lofti Matambo, KTN Law Weekendi, makala ya Wako Wapi.